ukipima Uhuru amewacha Raila kwa mata. Unanielewa kabisa? Amewacha Raila wapi? Huyu jamaa alidanganya Raila kwamba atapeleka Raila kule Mount Kenya, azunguke na yeye wiki moja ama wiki mbili, na watu wote watageuka wakue watu wake. My friend, Uhuru amebaki na wiki mbili na nusu aende nyumbani na ajepeleka Raila kule. Hiyo ni kumwacha kwa mataa ama nini? Amemwacha kwa mataa. Kwa hivyo wale wanafikiri ati Uhuru atafanya miujiza, yani ataperform miracle, Uhuru cannot perform a miracle in the remaining 20 days. Mambo yake imekwisha. Ukienda ikulu saa hii, Uhuru anaambia wale watu, toa suit kwa hiyo wardrobe, ingiza kwa sanduku. Toa viatu kwa hiyo wardrobe, ingiza kwa sanduku. Kwa hivyo wale wanafikiri ati Uhuru akona miracle ya kuingiza Raila State House, wachana na hiyo, kwa sababu amemwacha kwa mataa. Na hapa Nairobi tunahitaji governor ambaye si project. Mimi nilikuwa nikisema Uhuru ameshika remote. Ameshika remote, akifinya left, tinga anaenda left. Akifinya right, anaenda right. Akifinya rewind, anarudi nyuma. Akifinya forward, anaenda mbele. Akifinya pause, ana pause. Akifinya sleep, analala. Sasa Uhuru ameshika remote mbili. Ameshika moja ya Raila, na sasa ameshika ingine ya Igabe. Akifinya Igabe anafanya tu hivyo, kwa sababu kwa debate hilo likuweko, wasakaja akiingia kule, kwanza yule jamaa alikuwa amejipamba, anafikiri ametawala. Wakati aliona Sakaja, ulimi ukaanza kuwa na shida. Hapo nyinyi mlionaje?